Unaona sahi waseme tu make one wish. Continue. Like I'm true. Hata kama 10 minutes. Uh-huh. Ninge wish ni kuwa mtoto wa president. What are you saying? Ninge wish ni kuwa mtoto wa Ruto. Yule pilot. Hori sikia watu. Wana wa Kenya ninge watetea paka mungedhani ni mini liwaza. Hala. Ani ninge sumbua Ruto. Mpaka dhani nimetumwa na Agwambo. Asubuhi naingia hivi kwa ndege hata kabla nitoa handbrake. Nimeangurumisha ndege yende yende tu hivi. Breaking news waseme nataka kuua watu niseme ni dada amenituma. Eh? Ninapoteza watu nafaa waende Lebanon na wapeleka Butere bwana waende huko Buhungu Stadium. Unaona hata kama tunaenda Qatar ama tunaenda wapi? Ningekuwa na make sure tunapita Egypt, nipite Red Sea pale penye Moses alipitisha watoto wa Israeli, maji gagawanya huku na huku. Ninge make sure napita hapo. Ndio hii maji nampigia simu. Dad, teremusha unga watu wanunue 65 ama niangusha watu kwa maji. Bwana, in 10 minutes time unasikia unga imeteremuka, endeni mnunue unga 65. Mm-hmm. Bwana, ninge make sure nyako, the pilot, ni makanga wangu. Eh? Mutu mwenye nasaidiana na pilot kwa ndega anaitwa aje juu, wa meli ni captain. Sijui, ah, then utaelewa, ninge make sure nyako, ni makanga wangu. Continue. Tukiwa tu katikati ndege ndio hiyo tiko katikati ya milima, tena nampigia simu. Dad, teremusha petroli watu wanunue na 25 bobama ni penya kwa gongeja hii ndege milima na kutuzi kwa. Yes! Yes! Man! In 5 minutes time, tena mnasikia ngulu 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 ngulu. And then mnunue mafuta ni 25 bobi meteremuka. Bwana ninge watetea.